Mkuu wa chuo cha Biblia cha Pentecostal Education Bible School, PPEBS Morogoro, anawatangazia watumishi wote wa Mungu kujiunga na masomo ya theolojia ya Biblia katika ngazi ya diploma, degree na masters katika muhula mpya wa masomo. Muhula utaanza rasmi mwezi wa kwanza 2024. Kumbuka, masomo yote yanatolewa bure bila ada na muda wa kukaa darasani ni wiki moja kila mwezi. Pia, mkiwa wanafunzi kuanzia 10 na kuendelea, mnaweza soma mpaka kuhitimu mkiwa katika maeneo yenu popote Tanzania. Mahafari ni mwezi wa 11, 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu 0754-969-341 0672-691-210 na 0741-624-940. Nyote mnakaribishwa na Mungu awabariki.